Kwa hivyo mimi nawapa pole sana kwa matukio hayo ambayo yamejitokeza. Lakini jambo lingine, nichukue fursa hii pia kuwapongeza sana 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 kwa namna ambavyo mmejitokeza kwa wingi, mmeitikia mapendekezo ama ushauri ambao sisi tuliutoa kama kamati ya usalama kwenye wilaya yetu. Baada ya kupata taarifa hizi za changamoto, tukaona kwamba ni vizuri tuje. Actually tulikuja kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani, lakini na baadhi ya viongozi wa eneo hili. Tulikuja kwenye eneo husika tukaangalia nini kinachoendelea, kwa sababu haiwezekani wananchi wanaendelea kulalamika kwamba eneo hili limekuwa si salama kwetu na sisi tupo wote. Tukasema hapana. Kwa hiyo tulikuja hapa tukaangalia na tukashauriana. Kwa hivyo hichi ambacho kimefanyika leo ni miongoni mwa mambo ambayo tulikubaliana kwamba ili kukabiliana na changamoto ambayo iliyoko mbele yetu hii ya watu kujificha kwenye maeneo yetu na kuja kufanya vitendo vya uhalifu kwenye maeneo yetu, na kwa bahati mbaya sana eneo analofanya pembeni tunapakana na hifadhi ya jeshi mojawapo, chombo chetu kimoja cha usalama, kitu ambacho si sahihi, ni fedhea, si ndio jamani? Wanatufanyia kitu ambacho kama cha kutupima hivi, watuone kwamba nguvu zetu zinaishia wapi, si ndio jamani? Kwa hivyo hichi ambacho tumekifanya leo ni kimojawapo ya mambo ambayo tulikubaliana kwamba tusafishe eneo letu, kwa sababu kweli hata kwa kupita ukiangalia hata mchana ilikuwa inaonekana tu kwamba ni sehemu ambayo tayari miti imeshakuwa mingi, lakini vichaka vimekuwa vingi ambavyo vinamshawishi mtu yote mhalifu kujificha kwenye eneo hilo na kutekeleza vitendo hivyo ambavyo walikuwa wanavifanya. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni kazi mojawapo, na ndio maana nimewapongeza kwa kuitikia kwa wingi, kwa sababu lile eneo ni kubwa. Pengine tungekuja kwa uchache tusingeweza kufanya kazi ambayo tumeifanya. Kwa hivyo ndio maana ninawapongeza na tujipigie makofi kwa kazi hiyo jamani. Lakini pia basi nichukue fursa hii wakati wa kuwapongeza, nipongeze na vikundi vingine ambavyo vilijitokeza kuja kutuunga mkono. Mathalani walikuja wenzetu wa JKT Msange, tuliwaomba pia kwamba waje watusaidie, na nadhani mmewaona pale, si ndio? Walikuja kutusaidia. Lakini vile vile tuwashukuru sana wenzetu Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Tabora kupitia katibu wetu wa chama Comrade Muhina, naye alivyosikia kwamba tumepanga kufanya hilo, basi alileta vijana mahiri kabisa ambao nadhani tulikuwa nao pale umoja wa vijana, si ndio? Na nikimaliza kuongea nitawapa fursa kwa sababu wanakwenda kwenye majukumu mengine. Kwa hiyo nitampa kiongozi aliyeongoza timu hiyo pia kutusalimia, alafu tutamruhusu aendelee na majukumu mengine. Kwa hivyo nao tunawashukuru sana. Lakini pia kuna kikundi kazi cha manispaa na chenyewe kilikuja. Tunawashukuru sana kwa kazi ambayo wameshiriki pamoja na sisi. Lakini pia tunawashukuru sana ofisi ya mbunge wetu Hawa Mwaifunga, makatibu wake walikuja hapa kwa ajili ya kuja kushiriki pamoja na sisi ambalo tumelifanya. Kwa hivyo wote kabisa mtambue ya kwamba nimetambua kazi kubwa ambayo mmeifanya na ninawashukuru sana. Lakini jambo lingine sasa niseme kwa ufupi muktadha wa kikao chetu cha leo, kwa sababu hili jambo la kufanya usafi lilikuja kutokana na hilo ambalo nimelisema, changamoto ya kiusalama, na tukiamini kwamba kwa kufanya hivyo tutaepusha adha kubwa ambayo tulikuwa tunaipata. Na mwisho nitawaeleza mambo mengine ambayo tulikubaliana kuyafanya katika kuhakikisha eneo hili linakuwa salama, ambayo sasa tukielezana hapa itakuwa ni sheria na itakuwa tuifuate ili tuhakikishe tunawadhibiti hao watu wote ambao walikuwa wanafanya vitendo vya uhalifu kwenye eneo hilo. Kazi na utu. Baada ya hapo sasa nilikuwa nimepanga pia ziara ya kawaida ya kikazi kwenye kata hii ya Mbugani, kwa sababu kama alivyosema Dasi nimeshapita kwenye kata nyingine na kata hii ilikuwa bado sijafika. Kwa hivyo miongoni mwa mambo ambayo tulikuwa tumepanga kuyafanya ni kukutana kama hivi, mkutano wa hadhara. Lengo la mikutano hii ni kusikiliza kero zenu wananchi, lakini pia kusikiliza mipango yenu ya maendeleo, kwa sababu sio tu tunapokea kero, lakini pia tunasikiliza kama tuna mawazo mazuri ya mipango ya maendeleo. Wapo watu huku wana vichwa vizuri tu vya kushauri, si ndio? Kwa hivyo tunapokea kero lakini na ushauri. Ndio lengo la vikao hivi, na ndio maana nimetembea na wataalamu karibu wote, akiwemo mkurugenzi wa manispaa yetu ya Tabora, na katika shukrani sikumtaja mkurugenzi. Ninakushukuru sana pamoja na timu yako kutoka manispaa yetu ya Tabora, na wenyewe wameshiriki na sisi, na tuko naye hapa na wataalamu, lakini na wataalamu wa sekta nyingine zote, ili maswali yetu wakiauliza basi tuweze kuyajibu, waweze kuyajibu. Na kwa kuyajibu manake watatuambia kulingana na mipango ya maendeleo ambayo imepangwa kwa mwaka huu husika ambao
unaishia hivi karibuni, bado miezi miwili tumalize mwaka huu wa fedha 25 26. Kwa hivyo watatuambia kama barabara kwamba tuna mpango gani, watasema. Kama haipo kwenye bajeti watatuambia. Wamepanga nini, watatuambia. Ndio lengo la kuja nao wataalamu, ili waseme na kutuambia nini ambacho wamepanga kwenye sekta husika. Kwa hiyo hilo ndio lengo la mikutano yetu ya hadhara. Kwa hivyo mimi niwaombe mtulie, tutasikiliza, tutaruhusu, tutatoa ruhusa hapa, tutanyosha mikono, tutataja kero yako, tutasikiliza. Kwa hivyo tuwe watulivu, tuhakikishe kwamba tunafikisha ujumbe wetu na sisi tuweze kufanyia kazi na utu. Lakini mwisho kabisa nitatoa fursa, tusiondoke hapa ndugu zangu, tutatoa fursa ya kupiga kura leo, kwa sababu katika mikakati mojawapo ya kupambana na hii changamoto ya uhalifu, sisi tunajua kwamba baadhi ya wahalifu tunaishi nao kwenye jamii zetu. Uongo kweli? Hawezi akatoka mtu kutoka mbali kuja kufanya uhalifu hapa bila kuwa na mwenyeji. Hawezi mtu kujua kwamba pale huwa tunapita saa ngapi ili atutege pale, si ndio? Lazima atakuwa yupo miongoni mwetu. Kwa hivyo sasa tunaruhusiwa kisheria. Nitatoa fursa hapa, tutapitisha makaratasi hapa, kila mtu atatuandikia jina la mtu anayedhani kwamba pengine ni miongoni mwa watu wanaoshiriki katika vitendo vya kuvunja amani ama uhalifu katika maeneo yetu. Kazi na utu. Kura hiyo itakuwa ya siri. Hizo makaratasi mkituandikia sisi tutaondoka nazo, tutakwenda kuchambua. Sasa ukiandikwa na hatutamuonea mtu jamani, tutafanya uchunguzi. Hao makaratasi mkituandikia sio kwamba ndo tunakwenda kumkamata, hapana. Tutafanya uchunguzi ili tujiridhishe na hivyo vitendo ambavyo ametukua. Kwa sababu inawezekana mwingine akaandika kwa hila. Msifanye hivyo. Mtu umeenda kumkopa, amekunyima mkopo, unamwandika kwamba na yeye ni mhalifu. Sinawezekana. Kwa hiyo tusifanye hivyo, tuandike kwa ukweli kabisa, kwa sababu wapo ambao tunawafahamu. Mimi naamini kama tunakaa mtaa mmoja, lazima mnajua kuna mtu anahusika kwenye udokozi, wizi wa kuku, anatajwa kwenye matukio. Lazima mtakuwa mnajua. Kwa hiyo mtuandikie ili sasa tuondoke naye tukayafanyie uchunguzi. Kazi na utu. Punguza uhalifu kwenye maeneo yetu haya. Hawa watu wana roho za kulipiza kisasi. Mimi nimekaa Kigoma miaka 6. Wote waliowadhulumu Warundi walienda wakajipanga, wakaja wanateka mtaa mzima. Na lazima waue ndio wataondoka. Kwanza wanakuja na mifuko mikubwa, wanachukua kila kitu kwenye kila duka kwenye huo mtaa walioteka. Mpaka askari waje wapigiwe simu kutoka huko, na hivi mnadai hamna kituo cha polisi hapa. Waje watoke kule mpaka hapa. Si wameshafanya mambo yao. Kwa hiyo ndugu zangu, acheni kabisa kuwatumikisha hawa watu. Ukitaka kufanyie kazi, njoo tukupe utaratibu, tunakupa control number, unalipa, ile hela inaenda serikalini, tunakupa kibali cha muda cha kufanya kazi. Kibali cha miezi 3 na kibali cha miezi 6. Kiki expire, kikisha muda wake, unaruhusiwa kuongeza, kuliko kukaa naye hivi. Akija kwetu tukishamuingiza kwenye data zetu, akifanya uhalifu kwako, ni rahisi sisi kukusaidia kumkamata na kumtafuta. Lakini lingine, huyu mtu anaweza kukufanyia kazi katika purukushani zenu akakufia nyumbani. Utampeleka wapi? Ndio utakuja uhamiaji, kuna Mrundi hapa. Hatutakuelewa na sisi. Kwanza kukaa naye ni makosa kisheria. Ni makosa ambayo tukikupeleka mahakamani, ndugu yangu, miaka 20, milioni 20 unayo. Mmoja tu. Mzee nani? Mzee, leo tukukamata na Mrundi mmoja, una milioni 20 za kulipa faini mahakamani. Sasa simuone umejifirisi mwenyewe. Kwa hiyo tunakaa nao bila kujua madhara yao. Ni makosa kisheria. Fateni utaratibu, ofisi iko wazi. Wanaokuja kukata vibali pale waje, piga simu, afande niko na Warundi wangu wamekuja, siwaelewi, naomba niwalete muwatambue, alafu na kazi na kibarua niwape, nitawalipa. Tumeelewana jamani?